African Queen in his song. That now the song, you sound and look like the song, African Queen. How are you? I'm fine. Nimekuchocha, usiogope, muchochana. Salimia DJ. Karibu, karibu, Sara. Tuambia kwa majina unaitwa nani? Naitwa Jay Ojuka. Aha. Tell us about Jay Ojuka. What do you do? Wewe ni msanii? Wewe ni model? Nini ingine ufanya? I'm not model. You're not model? Yes. But unafanana na Rubebi, actually, hata si akothe sana sana. Unafanana na Rubebi. Na yeye ni model? Si ufikirie hiyo story? Bado sijafika hapo. Okay. What else do you do apart from music? Na msishtuke. I'm a security guard. Ona venye. Sijashtuka, niko nasikiza. You had our conversation previously. Acha sana nishtuke. Nah. Oneni huyu. But can you imagine? Yeah. Like, mama unakaa maua. Ukae mtu wa kushtua mtu. Piga salute, piga salute. Hebu mpige salute. Ha, siwezi piga. Saizi na uniform. Atoe chai. Tell us how that is. Ni ngumu ku na mbona unakaa mrembo hivi? Okay. Maybe this I might be misquoted, but ni kama watu wana transform. Wakivaa uniform wanakaa serious, alafu bila uniform wanakaa something very different. Yeah? Is that how you live your life also? Yeah. Kama ukiwa kazi uko smile. Si smile? Eh? Ah. What? Kijana inaenda wapi? ID. Mpe ID kijana. Uh-huh. Tell me about your work maybe as a security guard. Now any dem. What are you kudharau? Unidharau hiyo ni kazi. Wow. Na nimezoea, nimekuwa hapo 2 years. Nilianza by then nikiwa na 19 years. Wow. So nimezoea. Yes. Ume train for how long? Nili train 3 months. Then nikajoin. Wow. Yeah. Kuna nina kufurahisha? Nitafanya? Hakuna kazi. I need money. Sitakuja kukuomba. So I'll do yenye iko mbele yangu. Hiyo ndio ni kazi niliona inasani respect. Hakuna ule boy matakuja hapa aseme nikiwa na uniform anaona huyu watchman ataniambia nini. So nikiwa kwa uniform niko tu sawa. Hebu mpe dish yake. Wow. Okay. Sasa venye umefika kwa TV kama msanii, hii ndio kitu unataka kuendelea nayo ama unataka tu kufanya zote ama kuna kitu kingine unadai kufanya? First, yani nikifaulu kimuziki, nitashughulika na masomo. Yeah. Oh, talk so many. Business management. Wow, look at you. You're going to be an entrepreneur. Yes. Na haringi. Yes, all right. Sina maringo. Why now? That's my weakness. Unanipima sasa. Lakini sawa. Tell us about your new song. Still waiting. This song niliandika sana sana based on kazi ninafanya. Song yangu ninaandikia pale kwa kazi. Haya. Yeah. Yeye kifungura tu gate hivi mstari. Nakimbia nafungua gate napiga salute narudi. Nimepata mstari. Someone make a movie out of her life, eh? Ule mtu akikutusi kidogo umepata mstari mwingine. Tunapata challenges. A lot of challenges. But at the end of the day umemake siku. Unajua pesa yako iko mahali. The best thing about you to me right now niyo utaki tu kusumbua na watu ukishina tu kiombaomba yake. Your life ni ngumu. We. I like that you have so much. First of all, energy and passion. Alafu, you're not afraid to do what you need to do. Yeah. What, vijana, sawa tuwache miadarati, but pia tupige kazi vijana piga sawa. Yeah, hashtag Nipons Nation. What were you thinking? Sa, is it mistari zako zili inspire wana nini for this particular song? This one, kazi. Yani nimekaa, nimetafuta job. Unajua ukiwa hapo kwa security, una meet different people, unauliza kazi, unauliza kazi. But hakuna. Ukienda hata interview una fail. Cause ile recommendation inaonesha of security. Sasa huyu mtu anaona atakuja kufanya nini, kama ni kwa factory atakuja kunifanyia nini. I don't need a watchman. Ama a watchwoman. So una fail. Those challenges huwa tunaface sana kama security guard ama security guard. But haukufi moyo, unaendelea kufanya hiyo kazi yako. Cause Nairobi, hiyo ndio inakulipia rent,
hiyo ndio inanipeleka studio. Hiyo ndio inanipatia food, hiyo ndio inanishonesha nguo. So ni lazima nifanye. In a scenario where umekuwa msanii mkubwa tuseme, alafu wa MCSK wakuja kulipe mshahara ya 2530. Utaja? Unajua sahi penye niko hata natamani hiyo 2530. Lakini hauoni. So ita depend wakati. Sitaongelea hiyo wakati. Nikifika hapo nitaongea. Lakini kwa sahi hata akinipatia ngiri uko tu sawa. Naweza kupea hug? Unaweza. Kama nikupea hug ma. Umeniongelesha nasikia tu kupea hug. Okay. All right. So, social media, tafadhali tutakupata wapi kina Facebook na hizo vitu? Hivyo tu? Jeo juu. Kata YouTube? Yeah. Mara tapata ngoma, so do like you, subscribe and do the notification thing. So, sasa ndakuacha uperform. Sindo? You got this. Hey. Wapi makofi ya Joy Ojuka? Excuse me. Go down.